mradi wa ushawishi na utetezi juu ya upatikanaji wa ardhi bora kwa wakulima ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika la DKA na Workhouse na shirika ya Ulaya. Ni mradi ambao umeanza mwaka 2013 ambao ulikuwa ni wa kipindi cha miaka mitatu mpaka 2016. Lengo kuu lilikuwa ni kuweza kumwezesha mkulima mdogo, hasa wale wa ekari kuanzia sifuri mpaka ekari tano mpaka nane, ili waweze kupata ardhi kwa ajili ya kulima. Na kwa nini tulianzisha huu mradi? Ilikuwa imeonekana kwamba kuna changamoto kubwa sana ya wananchi wengi sana kutokuwa na maeneo ya kuweza kulima, hasa kutokana na wingi la uwekezaji ambao limepelekea kuwa kuna upungwaji wa ardhi kwa wakulima wadogo. Hivyo mradi wetu tulivyokuwa tumeuanzisha, ilikuwa lengo kuu tuweze kuwafikia wakulima wapatao 84,713 wa kutoka kata sita zilizopo kwenye wilaya ya Sumbawanga na wilaya ya Mbarali. Na hao watu ilikuwa ni kuwafikia hiyo idadi ya watu, lakini pia kulikuwa kuna lengo la kuwafikia kaya zipatazo 17,641 ambao, lakini tulilenga kwamba mwisho wa siku watafikiwaje hawa watu. Kwenye huu mradi kuna njia iliyokuwa inatumika ya kuweza kuwafikia watu, ilikuwa inatumika njia ya majukwaa ya wakulima. Majukwaa ya wakulima yaliundwa kwa mfumo wa kuweza kupata wawakilishi wanaounda jukwaa kwa ngazi ya kata, kwa kutumia wawakilishi watakaotoka kwa kila vikundi vile vya wakulima vilivyopo kwenye jukwaa. Kutokana na elimu ya nyanja hizi tatu ambazo tulikuwa tumeipata, iliweza kutusaidia kuweza kutambua kwanza makundi ya ardhi, tukaweza kujua ardhi ya jumla, ardhi ya vijiji na ardhi za hifadhi, ambazo hifadhi hizo pia zinaingia pia katika mazingira ikiwemo wanyamapori, maji, hifadhi za barabara na vinginevyo. Sisi kama jukwaa, baada ya kupata semina hizo, na sisi pia tukarudi kuja kutoa elimu hiyo kwa wananchi wenzetu, ili na wao waweze kujisimamia kabla ya kufika mbali au kufika katika vyombo vingine vya kisheria katika kutetea ardhi zao. Tunatoa elimu yote kwa kuweka utaratibu wa kuweka mikutano kila tarehe 29 ya kila mwezi, ukiondoa mikutano ya dharura. Lakini hii ya kila tarehe 29 ilikuwa ni lazima, kila tarehe 29 ya kila mwezi lazima tukutane, lazima tujadiliane, lazima tutoe elimu kwa watu. Na pia tuliweza kufanya mikutano mbalimbali, ikiwemo mikutano ya ujirani mwema, na pia kutoa suala la tamboleo marino na kusema suala la usabeko, tukutanisha vijiji husika vinavyohusika na huo mgogoro, tukaweza kutoa ujirani mwema ambao hata hivyo tukafikia maazimio ambayo maazimio hayo tukisubiri serikali au halmashauri ya wilaya ya kuweka mipaka halisi ya vijiji, ili kila kijiji kiweze kutambua eneo lake na kuweza kutunza eneo lake.